Mimi naitwa Upendo Mkone, ni mwimbaji na mhubiri kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Sio mara ya kwanza, inaweza ikawa mara labda ya nne, lakini ni muda mrefu kidogo. Ingo, ingo, mwana wimana, turagusa siye. Ndio hiyo nilimba. Kwa sababu mimi nyumbani kwetu ni Kigoma. Na kuna maneno fulani ambayo tunasikilizana. Sijui sana kilugha, lakini kama nataka kuimba wimbo wa kilugha, lazima nione wale ambao wanajua lugha ili wanisaidie, wanifundishe na wanisaidie namna ya kuimba vizuri. Mimi ni Muha, kwetu ni Kigoma. Ni zaidi ya albamu 13. Ni zaidi ya 13. Nyimbo nyingi sana. Kwa sababu kuna ambazo zinategemea kutoka hivi karibuni. Lakini ni albamu nyingi. Nilianza kuimba muda mrefu, lakini ni uimbaji ni jambo ambalo liko kwenye familia na Mungu alitupa neema ya wazee wetu kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na hiyo ni kitu tumekuwa tuna Mungu ametupandia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo babu yangu alikuwa mwimbaji na alikuwa ni askofu mchungaji. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya haki watumishi wa Mungu. Nimeanza kutumika tangu nikiwa mdogo kanisani, na tangu Sunday school mpaka kwaya ya vijana mpaka kwaya ya kubwa mpaka kufika leo. Kwa hiyo ni safari ambayo imeanza zamani. Imeanza nikiwa mdogo. Ilikuwa ni kama 2003. 2003 wimbo wa kwanza kurekodi kama mimi, japo huko nyuma nimekuwa natumika kama mwimbaji, lakini wimbo wa kwanza wa kwangu ni hapo 2003 kurekodi. Nimefika hapa Burundi kwa mwaliko wa kanisa la Adonai Church ambalo liko pale Buiza, na tuna semina neno la Mungu, kongamano tunasema inaongozwa na kina mama wa Agape Kwaya, ambao naweza nikasema ni mwaliko wao kwaya ya Agape kuja kutumika katika kanisa na kuhudumia watu wa Mungu kwa uimbaji na neno la Mungu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa mwaliko kamili wa kanisa la Adonai Church. Yeah. Napenda kualika watu wote katika semina neno la Mungu ambayo itaanza leo hapa Burundi, Bujumbura, kule Buiza, kanisa la Adonai. Na ratiba ya ibada tutaanza saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo uje na hautachelewa kwenda nyumbani. Huo muda tu tutamtukuza Mungu. Lakini pia nakualika kwa ajili ya kesho Ijumaa, saa 11 tena jioni tutakuwa na ibada. Lakini pia nakualika kwa ajili ya Jumapili. Jumapili tutakuwa na ibada, kuanzia ibada ya kwanza inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 4 na nusu asubuhi, na ibada ya pili inaanza saa 4 na nusu mpaka saa 7 mchana. Halafu jioni kuanzia saa 9 tunakuwa na hiyo ibada ya uzinduzi wa albamu ya kwaya ya Agape Kwaya. Nataka nikualike usikose. Yaani jipange, karibu sana. Utamwona Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Nataka tu kuambia kwamba Yesu anawapenda na usiwaze mawazo yote mabaya kwamba labda Mungu anakuchukia. Mbona anawapa wengine na mimi hanipi? Hapana.
usiwazi hayo mawazo mabaya. Ila naomba ujue tu kwamba Yesu anakupenda, alikufia msalabani, akamwaga damu kwa ajili yako ili upate kukombolewa. Nataka kuwatia moyo watu wa Mungu ya kwamba Mungu ni mwema, usikate tamaa.